Amjambo na habari za jioni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wetu, tunawasalimu nyote tena kutoka katika studio za Kivu News Info na karibu tena katika taarifa yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 13 za mwezi wa 4 mwaka 2026. Na kila siku Kivu News Info tunaendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya jioni ya leo tutakuletea taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi zikiwemo masuala ya usalama, siasa, jamii pamoja na matukio ya kibinadamu yanayoendelea katika maeneo tofauti. Vile vile tutaangazia maendeleo hivi karibuni yanaendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya kijamii katika miji mbalimbali pamoja na maamuzi mapya ya serikali na kauli za viongozi mbalimbali. Basi kana nasi katika dakika chache zijazo ili kupata taarifa sahihi zinazochujwa na zilizothibitishwa kutoka vyanzo vyetu vya kuaminika. Tuko pamoja, tunakaribisha kukuelimisha na kukufahamisha kile kinachoendelea karibu na wewe na katika taifa kwa ujumla. Langu jina mimi ni Tereje Longa, basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya jioni ya leo. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi usambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzenishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kushuhudia hali tete ya kiusalama, huku mapigano mapya yakiripotiwa katika maeneo ya Minembwe kwenye nyanda za juu za Fizi na Mwenga mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Mkongolo Bigirimwami, mshauri katika Rais wa Afrika Antoine Tshisekedi, muungano wa RDF na M23 na Twirwaneho umeanzisha mashambulizi mapya dhidi ya nafasi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo hilo. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulizi hayo yalianza mapema alfajiri ya leo Jumatatu tarehe 13 Mei, yakilenga kwa wakati mmoja vituo kadhaa vya kijeshi katika vijiji vya Kalingi, Kagenge na Bindegu. Matukio yanatajwa kuwa ya kimkakati kutokana na nafasi yake katika nyanda za juu na zunganisha baadhi ya maeneo ya Fizi na Mwenga. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, waasi wa Twirwaneho pamoja na kundi la Red Tabara wanadaiwa kushirikiana na M23 na kuungwa mkono na Rwanda wanafanya mashambulizi hayo dhidi ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa wazalendo walioko katika eneo hilo. Mashambulizi hayo yalisababisha mapigano makali yaliyodumu kwa muda mrefu, huku milio ya silaha nzito na nyepesi kikisikika katika vijiji kadhaa vya karibu. Wakazi wengi wameanza kuyakimbia maeneo hayo wakihofia usalama wao, huku baadhi ya familia zikielekea katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Taarifa kutoka mashuhuda zinaeleza kuwa hali ya taharuki imeongezeka hasa kwa wanawake, watoto na wazee ambao wameathiriwa moja kwa moja na mapigano hayo mapya. Hadi sasa mamlaka za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado hajatoa idadi rasmi ya walipoteza maisha, majeruhi, uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kuendelea kwa mapigano katika eneo la Minembwe kunaweza kuongeza zaidi mzozo wa kibinadamu katika mashariki mwa nchi, ambako maelfu ya wananchi tayari wamekosa makazi kutokana na vita vya muda mrefu. Mashambulizi haya mapya pia yanaonekana kuvuruga hali ya utulivu wa muda uliokuwa umeanza kuonekana katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini. Wakati juhudi za mazungumzo ya amani zikiendelea katika ngazi mbalimbali za kikanda, kuibuka tena kwa mashambulizi kama haya kunaonyesha ugumu wa kurejesha amani ya kudumu katika eneo hilo. Wananchi wa eneo la mashariki mwa DRC wanaendelea kutoa wito kwa serikali pamoja na jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi za kurejesha usalama, kulinda raia na kuhakikisha makundi yenye silaha yanakomesha mashambulizi dhidi ya wananchi wasiokuwa na hatia. Basi hiyo ndio hali ya usalama inaendelea kuripotiwa katika eneo la Minembwe katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hali ya hofu na taharuki imetawala katika mji wa Baraka mkoani Kivu Kusini baada ya milio mikali ya risasi kusikika usiku wa kuamkia leo Jumatano tarehe 13 Mei. Wakazi wa mji huo walikesha katika mazingira ya wasiwasi mkubwa kufuatia tukio loibua hofu kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda mbalimbali walikuwepo eneo la tukio, milio ya risasi ilianza kusikika katika maeneo tofauti ya mji huo kuanzia usiku wa manane na kuendelea kwa saa kadhaa. Baadhi ya wakazi wanasema walilazimika kujifungia ndani ya nyumba zao, huku wengine wakimbilia maeneo wanaoamini kuwa salama zaidi kwa kuhofia maisha yao. Taarifa kutoka kwa wananchi zinaeleza kuwa baadhi ya wanajeshi walionekana wakifyatua risasi ovyo katika maeneo mbalimbali ya mji, alilozidisha hofu na taharuki miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, hadi sasa mamlaka za eneo hilo bado hajatoa maelezo rasmi kuhusu chanzo halisi cha milio ya risasi iliyotikisa mji wa Baraka. Katika usiku huo wa taharuki, watu wenye silaha walivamia makazi ya mwananchi mmoja anayejulikana kwa jina la Isbon, mkazi wa kitongoji cha Kibonjwa ya 3, na kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, washambuliaji hao waua nguruwe 8 waliokuwa katika makazi yake, huku wengine wakichukuliwa na watu hao wenye silaha kabla ya kutoweka kusikojulikana. Tukio limezua hasira na huzuni kwa wananchi wa Baraka ambao wanaendelea kulalamika kuongezeka kwa vitendo vya ukosefu wa usalama katika siku za hivi karibuni. Wengi wanasema matukio ya uporaji, milio ya risasi na mashambulizi ya usiku yanaendelea kuathiri maisha ya kawaida ya wananchi pamoja na shughuli zao za kila siku. Kwa upande wake, mashirika ya kiraia katika mji wa Baraka yamekemea vikali tukio hilo, yakiyataja kuwa ni vitendo vya kinyama na isiyokubalika katika jamii hii. Kiongozi wa kiraia wanasema wananchi wanaishi katika mazingira ya hofu ya kudumu kutokana na kuongezeka kwa matukio ya uhalifu na ukosefu wa utulivu. Mashirika hayo yamezitaka mamlaka za kijeshi pamoja na vyombo vya usalama kuongeza doria za kuimarisha ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Vile ametoa wito kwa viongozi wa eneo hilo kuhakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa dhidi ya wahusika wa vitendo hivyo ili kurejesha imani ya wananchi kwa vyombo vya dola. Wakazi wa Baraka wanaendelea kusubiri majibu kutoka kwa mamlaka kuhusu chanzo cha milio ya risasi pamoja na hatua zilizochukuliwa ili kuhakikisha matukio kama hayo hayajirudi tena katika mji huo unaokabiliwa tayari na changamoto mbalimbali za kiusalama. Mpaka sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu watu waliokamatwa au uchunguzi unaendelea kuhusiana na matukio hayo ya usiku yaliyotikisa mji wa Baraka. Taarifa za tahadhari za kiusalama zimeendelea kuripotiwa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika eneo la Kabare mkoani Kivu Kusini, ambako harakati mpya za waasi wa M23 zinadaiwa kuungwa mkono na Rwanda zimezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi pamoja na makundi ya ulinzi wa ndani. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa mapema leo asubuhi Jumatano tarehe 13 Mei, majira saa 6:12 za asubuhi, kundi kubwa la waasi wa M23 lilionekana katika mji wa Miti ndani ya wilaya Kabare. Ilikuwa na mizigo pamoja na silaha nzito za kivita. Taarifa hizo zinaeleza kuwa waasi hao walikuwa wakielekea kuimarisha nafasi zao katika eneo la Chivanga linalotajwa kuwa sehemu muhimu ya kimkakati katika ukanda huo. Vyanzo vya ndani vinasema kuwa harakati hizo zinaonekana kuwa sehemu ya maandalizi ya mashambulizi mapya kuelekea katika eneo la Bunyakiri, huku malengo mengine yakitajwa kuwa ni kusonga mbele kuelekea Walikale hadi Kisangani. Aliyo ameongeza taharuki kwa wananchi na maeneo hayo ambayo tayari wameathiriwa kwa muda mrefu na vita na ukosefu wa usalama. Kutokana na hiyo, wito umetolewa kwa wapiganaji wa uzalendo pamoja na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinavyoendesha operesheni katika mili ya Kauzi Biega kuongeza umakini na kuwa macho dhidi ya kile kinachotajwa kuwa mpango mpya wa kivita kutoka kwa waasi hao. Baadhi ya wachambuzi wa usalama wanaamini kuwa harakati hizi mpya zinaweza kuwa mkakati wa kubadilisha mwelekeo wa mapigano baada ya taarifa za hivi karibuni kuonyesha kupungua kwa nguvu za waasi katika eneo la bonde la Ruzizi. Kwa mujibu wa taarifa hizo, waasi wanaweza kutafuta maeneo mapya ya kujipanga upya na kuendeleza mashambulizi yao katika maeneo mengine ya mashariki mwa nchi. Wananchi wa maeneo ya Kabare, Miti na Bunyakiri wanaendelea kuishi katika mazingira hofu, huku wengine wakianza kuyama makazi yao kwa hofu ya kuzuka kwa mapigano mapya. Mashirika ya kiraia yanaonya kuwa ikiwa hatua za haraka zitachukuliwa, hali ya kibinadamu inaweza kuwa mbaya zaidi katika maeneo hayo ambayo tayari yanakabiliwa na changamoto kubwa za usalama na misaada ya kibinadamu. Kwa upande mwingine, baadhi ya wananchi wanaendelea kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongeza uwepo wa vikosi vya usalama katika maeneo yanayotajwa kuwa katika hatari ya kushambuliwa. Wanasema ni muhimu kuwa jeshi la FARDC kwa kushirikiana karibu na makundi ya wazalendo ili kuzuia kusambaa kwa waasi hao katika maeneo mapya. Hadi sasa mamlaka rasmi za kijeshi bado hajatoa tamko kuhusu taarifa hizo za kuonekana kwa waasi katika eneo hilo la Miti. Hata hivyo, hali ya tahadhari inaendelea kuongezeka katika maeneo ya mengi ya Kivu Kusini, huku wananchi wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya usalama katika ukanda huo. Mashariki mwa DRC inaendelea kuwa katika kipindi kigumu cha kiusalama ambako
kwa mapigano kati ya FARDC, wazalendo na makundi ya waasi yanaendelea kuathiri maisha ya maelfu ya wananchi wasiokuwa na hatia. Katika eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini, zaidi ya watu 10 wakihofiwa kupoteza maisha baada ya tukio la maporomoko ya ardhi yalitokea katika msitu wa Suga karibu na Mungazi katika grumenti ya Luberiki. Tukio limetokea katika usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 12 Mei wakati wasiriwa walipokuwa wamelala. Kwa mujibu wa vyanzo vya kimila na wakazi wa eneo hilo, wasiriwa walikuwa wanaishi ndani ya msitu huo wakijihusisha na shughuli za kilimo. Usiku huo mvua kubwa ilinyesha kwa muda mrefu na kusababisha udongo kulegea au kusababisha maporomoko ya ardhi na kuwafunika watu hao walikuwa wamelala bila kutarajia hatari hiyo. Taarifa za awali zinaeleza kuwa idadi kamili ya watu waliokuwepo katika kambi hiyo bado haijafahamika, hivyo kuna uwezekano kuwa idadi ya waliopoteza maisha inaweza kuongezeka kadri ukoaji unavyoendelea. Sintofahamu bado inaendelea kutokana na ukosefu wa takwimu sahihi kuhusu wakazi wote wa eneo hilo wakati wa tukio. Timu za uokoaji zilifika eneo la tukio mapema na kufanikiwa kuokoa mwili moja kati ya vifukusi vya udongo. Operesheni ya kutafuta miili mingine inaendelea licha changamoto kubwa za mazingira na hali ya hewa inaendelea kuwa mbaya kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo. Mwili uliopatikana tayari umezikwa siku hiyo ya Jumanne katika mazingira ya huzuni kubwa, huku jamii ya eneo hilo ikiendelea kuomboleza janga hilo lililowakumba. Wakati huo manusura mmoja alipatikana akiwa amejeruhiwa vibaya alikimbizwa katika hospitali kuu ya Kibua kwa matibabu ya dharura, ambako taarifa za matibabu zinaeleza kuwa hali yake bado ni mbaya na anapatiwa matibabu kwa karibu. Wananchi wa eneo hilo wanasema kuwa mvua kubwa zinaendelea kunyesha ndizo chanzo kikuu cha janga hilo la asili ambalo limeathiri familia nyingi zinazotegemea kilimo ndani ya msitu wa Luberiki kwa maisha yao ya kila siku. Ikumbuke kwa si mara kwanza kwa eneo hilo kukumbwa na janga kama hilo, kwani mwezi Februari mwaka huu tukio lingine la maporomoko ya ardhi katika eneo hilo la Burusi lisababisha vifo vya zaidi watu 13. Alionyesha hatari kubwa ya mazingira kwa wakazi wa maeneo hayo. Wakazi wa Walikale sasa wanatoa wito kwa mamlaka watoe msaada wa haraka pamoja na hatua za kudumu ili kuzuia majanga kama haya, hasa katika kipindi cha mvua zinazoendelea kunyesha kwa nguvu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Katika eneo la Sange katika bonde la Ruzizi mkoani Kivu Kusini, hali ya kisiasa na kiusalama inaendelea kubadilika hatua kwa hatua kufuatia kujiondoa kwa vikosi vya kigeni na wasi katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa barabara kuu ya taifa namba 5 inaunganisha mji wa Bukavu na Uvira. Tukio limebua matumaini mapya kwa kurejea kwa utulivu, huku viongozi wa serikali ya mkoa wakihimiza wananchi kushirikiana katika kujenga amani ya kudumu. Siku ya Jumanne tarehe 12 Mei mwaka 2026, ujumbe mkubwa kutoka serikalini ya mkoa Kivu Kusini pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo litembelea mji wa Sange kujionea hali halisi ya usalama baada ya taarifa za kujiondoa kwa vikosi vya Rwanda na wapiganaji wa waasi wa M23 katika baadhi ya vijiji vilivyo kando ya njia ya Bukavu Uvira. Ujumbe ule uongozwa na naibu gavana mkoa wa Kivu Kusini Jean-Jacques Lakano, ambaye alisitiza kuwa ziara hiyo inalenga kuimarisha uwepo wa mamlaka ya serikali na kuhakikisha wananchi kuwa serikali inaanza kazi kurejesha utulivu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa viongozi wa eneo hilo, kujiondoa kwa vikosi hivyo kumetokea kwa hamu kuanzia Ijumaa kwa Jumamosi hadi Jumapili katika baadhi ya vijiji vya bonde la Ruzizi. Maendeleo haya yanaelezwa kuwa ni hatua muhimu katika mabadiliko ya hali ya usalama, ingawa bado kuna tahadhari kutokana na hali ya jumla eneo hilo ambayo imekuwa tete kwa muda mrefu. Akizungumza mbele ya wakazi wa Sange, naibu gavana Jean-Jacques Lakano alitoa wito mzito wa kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuacha chuki za kikabila ambazo zimekuwa zikichochea migawanyiko katika jamii hii. Alisitiza kuwa amani ya kudumu haiwezi kupatikana endapo wananchi wataendelea kuishi katika hali ya kutokuaminiana na kugawanyika kwa misingi ya kikundi au kikabila. Katika hotuba yake alisema kuwa hakuna raia anayepaswa kukamatwa kugabuliwa kwa sababu ya asili yake ya kikabila au jamii anayotoka, akiongeza kuwa ni wakati wa wananchi wa Kivu Kusini kujenga upya mahusiano yao na kushirikiana katika maendeleo ya pamoja. Kauli hiyo imepokelewa kama wito wa kurejesha mshikamano katika eneo ambalo limeathiriwa kwa muda mrefu na migogoro ya silaha na mivutano ya kijeshi. Ujumbe wa serikali pia umejadili na viongozi wa eneo pamoja na wakazi kuhusu changamoto za kiusalama zinazobaki, ikiwemo hofu ya uwezekano wa kurejea kwa mapigano, uwepo wa makundi yenye silaha na hasara za kijamii zinazosababishwa na miezi
ya machafuko. Wananchi walieleza matumaini yao kuona uwepo wa muda mrefu wa jeshi la serikali na ulinzi wa raia ili kuhakikisha imani inaimarika. Wakazi wa Sanga wamesema kuwa licha hofu walioipitia, sasa wameanza kuona mwanga wa utulivu, ingawa bado wanahitaji uhakika zaidi kuhusu usalama wao na mali zao. Wengi wao wameomba serikali kuongeza doria za kijeshi na kuimarisha huduma za msingi kurejesha maisha ya kawaida katika eneo hilo muhimu kiuchumi na kimkakati. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa kujiondoa kwa vikosi vya kigeni na waasi wa M23 katika baadhi ya maeneo ya Ruzizi kunaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa ya kiusalama, lakini pia wanahatarisha kuwa hali bado ni nyeti na inahitaji uangalizi wa karibu ili kuepusha kurejea kwa machafuko. Hali ya Sanga na maeneo jirani inaendelea kufuatilia kwa karibu, huku macho ya wakazi yakiwa kwa serikali na vikosi vya jeshi kuhakikisha kuwa hatua hizi zinatafsiriwa kuwa mwanzo wa amani ya kudumu badala ya utulivu wa muda mfupi. Mashirika 12 ya wananchi kutoka mkoa wa Kivu Kusini yametoa taarifa ya pamoja siku iliyopita tarehe 12 Mei wakipinga kwa nguvu zote mpango wote wa kurekebisha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kile wanachokita jaribio la kupata muhula wa 3 kwa njia ya kificho kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Miongoni mwa mashirika yaliyotia saini taarifa hiyo ni pamoja na Lucha, Filimbi, Front Citoyen pamoja na Ekoki pamoja na mengine ya asasi za kiraia zinazohusisha na ulinzi wa kidemokrasia na utawala wa sheria. Taarifa hiyo inakuja kama jibu la moja kwa moja kwa mkutano wa waandishi wa habari wa rais uliofanyika tarehe 6 Mei ambako alizungumzia uwezekano wa kubadilishwa kwa katiba kupitia kura maoni, na pia akasema uchaguzi wa mwaka 2012 unaweza kuathiriwa na hali ya usalama mashariki mwa nchi. Katika taarifa hiyo, mashirika haya na wananchi anasema kwamba kufungua mjadala wa mabadiliko ya katiba ni jambo lisilo na wakati mwafaka na linaloweza kuongeza migawanyiko nchini. Yanakumbusha kuwa majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini na Ituri bado yanaendelea kushuhudia mapigano mara kwa mara yanasababisha vifo vya raia na maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Kwa mujibu wao, wananchi wa Kongo walikuwa wanatarajia uongozi wa nchi kuzingatia zaidi suluhisho la vita na kurejesha amani badala ya kuanzisha mijadala ya kisiasa ambayo inaweza kuzidisha mvutano wa kitaifa. Mashirika hao pia anamshtumu Rais Felix Antoine Tshisekedi akisema kwamba anaweza kuwa anatumia hali ya vita mashariki mwa nchi kama kizingizio cha kubaki madarakani baada ya mwaka 2028, jambo ambalo walieleza kama usaliti mkubwa dhidi ya katiba ya nchi. Kwenye upande wa sheria na ya misingi ya taifa, mashirika hayo 12 yalikumbusha kuwa katiba mwaka 2006 ni matokeo ya makubaliano ya kitaifa yaliyopatikana kwa gharama kubwa baada ya migogoro mingi. Yanasisitiza kuwa katiba hiyo ni mkataba wa taifa na vipengele vyake ni muhimu sana kuhusu kikomo cha muhula wa urais havipaswi kubadilishwa kwa namna yoyote. Pia anakataa hoja inayosema kuwa hali ya vita inaweza kuhalalisha kuahirishwa kwa uchaguzi wa kubadilishwa kwa katiba. Kwa hakuna hali yoyote, hata iwe gumu kiasi gani, inaweza kuhalalisha kuongeza muhula wa utawala wa rais au kuvunja kanuni za mabadiliko ya madaraka kwa njia ya amani. Katika wito wao, mashirika haya yanatoa wito kwa vijana, vyama vya upinzani, viongozi wa dini na kijamii nzima za kiraia kwa macho na kushikamana katika kulinda katiba nchi kwa njia za demokrasia na za amani. Yanasisitiza kuwa yako tayari kulinda msingi hiyo hadi hatua ya mwisho kabisa. Kauli ya pamoja inaunganisha pia na ile ya wanasiasa wengine, ikiwemo wito wa waziri mkuu wa zamani Bruno Chibala Nzenze ambaye naye alitaka mjadala wote wa marekebisho ya katiba kupitia katika manzuma ya taifa ya jumuishi chini ya usimamizi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Senko ili kuhakikisha uwazi na ushiriki wa pande zote. Hivyo basi mjadala kuhusu katiba unaendelea kuzua mitazamo tofauti ndani ya siasa na jamii za Kongo katika kipindi ambacho nchi inaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama na kijamii hii. Hivyo ndivyo ilivyokuwa taarifa yetu ya jioni ya leo kwa tarehe 13 za mwezi wa 5 mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Basi tunashukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Basi kwa habari nyingine endelea kufuatilia Kivu News Info kupitia matangazo yetu ya kila siku pamoja na mitandao yetu ya kijamii upate taarifa kwa wakati na zilizo sahihi. Basi tunakukumbusha kuendelea kuchukua tahadhari katika masuala ya usalama, amani na mshikamano katika jamii zetu, huku tukisisitiza muhimu wa kuheshimu na kudhibitisha habari kabla ya kuzisambaza. Na kabla vile sijatimisha matangazo yetu ya jioni leo, na nilikukumbusha huenda hii ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, ningekuomba kufanya kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha anasema
kujabone kwa vile vile na kupartaje, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Mimi langu jina ni Teloje Lulonga, basi nakutakia usiku mwema au siku njema kulingana na muda uliopo. Basi kwa niaba ya timu nzima Kivu News Info tunasema asanteni sana, na hadi tunakuadi tena tutaonana kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, usiku mwema, bye bye na chau. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi usambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kuzofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na wajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzenishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds. Audio Jungle.